Boum! Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa jamalif. Omnyezi mga jujen lew kam juha wanonu wanzai roba l'alamin. Rani makalboshi, rwa ko uranza, rwa tso uranza, rwa hezi rohombi. Mnyezi mgu na mtukuzeni, ya mjazeni heri, ya jeluka ya mjuha wanonu inshaAllah. Wa alaikum salam. Ma sœur Shaina Issa, wa alaikum salam. Bonjour Anjli Abdou. Wa alaikum salam. Ma sœur Yakoub Nourali. Wa tukufu wa jamalif, na partage direct. Ba, ezahon ba ngizo, na singar amino ya ukaya ngazi changer, ha ukaya. Wanronti pia okwatsuka konyo nzima shanga bwajibi wao ngabwa tso jibio. Wa alaykoum salam mama Luai ma sœur. Wa alaykoum salam Achata fa moi. Wa alaykoum salam mama Nizar ma sœur. Salam alaykoum Sima Wahelina ma sœur. Salam alaykoum mama Naël. Salam alaykoum ma vie maman. Wa alaykoum salam Sima Wahelina mi. Watukufu wa jamalif. Comme d'habitude, ikao wanruanju kwa juzi sa obotura izo wambao, wa alaikum salam Ali Andri Mati, izo wambao kazi tu change, wa alaikum salam ma soeur mama Nazad, ha ukaya anga watongo ujiri evenman evenman, si wambia ya ukaya vanu komori, kari tiwa ili wala wararu, wa alaikum salam Muhammad Steph, gas wanadamu wengi ngabo wajibiwa ngabo watu ujibiwa ngabo watikuwa na singa watu utukiwa yabo izoramba ngabo waelewa o ngabo watu yelewa. Wa alaikum salam Abdum Soma Shamsia. Watukufu wa jamalif. Ze sujet ka dolonizo. E sujet ya mwandu wanadamu wengi kwa juu jishangaza. Kwa juu jimarwa. Wa alaikum salam Molala Gentiesse. Si jibu ze salamu za ninyoti pia watukufu au kanga nywenji. Na mpartaje ye message. Ye suji ya mwando. Shababi kao. Hakobo nze hasufri. Uhao nefami. Wafikiri ke manadamu hafu. Badala haka ufanya msafara. Na msafara ili yanze ya jihunu Faransa. Ya manadamu haka usimbu hanai. Harumwenti kaudu ya kaya. Haka usufri harumwenti kaudu ya kaya. Yende hata mnyezi mga jangia hawasuli wakati kao haka ushida na dena shimejiwahi. Boom, manama el-Hadadi Muhammad. Haka ushida na dena shimejiwahi wakati kao shimejiwahi. Kajakaa nze manamu shwahi wa mbebe mzima mzadze mzima. Ya zalwanae wa alaikum salam Fatima Saidu. Ya mbeshe mbani. Haka udovulana na shimejiwahi wakati kao hakaya iho maruku. Imanyanyasi wola hende hata hawasuli aktuelma ge Espanye. Ge Espanye na wote deja hashidi hafanya 2 semaines a 3 semaines. Yuhu Espanye. Shalhamdulillah. Lihundu namna na taratibu wakemru yende ya mta. Uhao wakafikiru kaya hafu. Badala ya mezi na maha. Watuko mjomba habari. Hane glijansi ya mwana mshwahe. Wambebe mzima mzadze mzima bende mru mahe. Gudeteste shimejwa. Yeshababi wala hawasudi Espanye. Hashindi hapare mwanamshwa. E mwanamshaha mwambia ukaya. Jidobriye ba mimi. Ntina ujua njeni hutahe. Wala ntina nza ntahe nrungo zangu. Nrungo zaho. Bende huka ushida nadeo ne mru mahangu. Hashida nadeo ne mru maho panda maha ya vira. Ujaka ujua mwanamahu ngena muo katina muo. Finalma huparabange Espanye humneglije. Kwa mba kuna ujwa wa mtahe.
kuna uhafili hanaye da haparo de yimruma haparo shida na ndene mruma hauke mruma ho dia kledia mrumuza naye e mwana maho kajafa panda 2 hours tu jwa kange na mu ho katina mu hawasuli espagne gomrejete gompa nguhu paro hahupara hamba hawasuli dadele ya maha minji ye fami wafikiro kahafu hawambia kange espagne humbali la zelini hufanyama kutumona hahupara kutujusa humambia ukaya kuna umtaha baanda hashida na dene mrumahu haparo shida na dene mrumahu rangu hale ya latif galjuhu jaru rangu zibu manamche galjuhu jaru hambi makalima antuka aba salzamba ya manamahu ngujuhu wasuli marsei na ika wasuli marsei kana ujuha gena mrika ngujuhu mrenga subhanallah yode suji ya mwando ya mlikao ya tawe mrumahe, ikawe mrumahe gajaka hanzi mwana mshwahe, e mrumshahe ya lebeshe mwana mahe mbahinu. Haukabanu ye tamu iko ukana wanadamu walo elekstero lolo mwa misafara. Yeke walo hunu wabeshi ya mapeso msafara kujaki, ufikiri kabala warenge wadi. Ufikiri kabala warenge wadi. Garjo hujamba avi, releze ihadis, ili ajir. E mesaji ya bildi. Ini dubalo sikitifu. Haukaya. Mwana yazalo harmweti inu. Ika walhamdulillah. Yefamiyahe wambeli ya shubinadamu. Wambeli ya shikomor. Kwa jambeli ya shizungu. Shika kwa wambeli ya ritmu ya shizungu. Wallahi hajoka habata mzazahe. Izo ikawdo yaona. Wambeli ya. Namna ya kikomor. Namna ya kisilamu. Ye mwekwe gena lao binadamu kwa jambali ya mzungu, shawa mbali ya shikomori. Mwanamshe mruwa mara, yatimizi 22 ans. Ikao yowuli ya mungu. Cha, hafikiri ya ukaya mzazaha he mwenye humzaya. Gurespekte mbebe hae. Cha haunru, ukaya ye manzani wa mbebe hae. Gulango mama hae. E manzani wa mbebe hae. Gulango mzaza hae. Gulalo na mama hae. Ye mwakola hajujwa ya njefikira kuwa na wazalova nukwa lu ezite zika ulu anzo wafanyi. Umana wa mbala wanda shioni, wa msomesa, wa mbali ya namna shikomoro. Hanja hikma baha unuka mzaza hae ya usuwe tiramu. Nzadzaha heyo vumbwa tiram. Nzadzaha heyo sutene tiram. Ye mwana ula ika oblige ya fanye tu pour tu. Yaje ya niwoni ya neleze ika o izode yao na harme telefona mzadzaha. Ya neleze ika o izode izo yao na yabeshe mbaba ola. Uko urenga mzadzaha he mesaji ye mbaba ola. Tso yelewa zerongozi kontinye na ika tsoanza yambi mbaba hae. Na mwana zalawa nuka jajo ezite. Hajwambia mbaba hae ukaya papa. Mama angu guhu trompe. Papa, mama angu fanrongo kada. Gajo ujaru detaye ye halis. Heliye moto ya iparisa. Ni heli yaona. Nizwe kau ya kauziwana. Hata zatunge moto. Yende hata wayanjaro hombi. Na uomu anaika umzadze. Gwanzo ulatse mwanaika unge na 22 ans. Mwanamshe. Antuka mimi njapara mzadze. Njapara mzadze. Walanga mjukano mpara hajuju nila nai. Hajuju deranje ha. Changi oblige ni mbeshe mesaji. Ni liti de mesaji ni bihan general. Zahu wanada mwazifanya. Izo deze mesaji mbili loni izo atukufu. Ika unga rjuenda na uzi detaye. Ile mwana ui. Haukaya ui mwana alilo ashkumor. Ukurungu ashkumor. Na inazala rumantzino. Haunu ya ukaya. Vomeni tahituramu. Bama mahamu ya usuwe turamu. En tout cas, ye ke message silence, hambangu juambi ya mzadza hukaya, wanda we ye message. Kadjou jadjeli, si tata we. Watukuf, même je suis gami madimba, vise yitwa, chake na wiza kakaramba ou kakarongo. Alaykoum salam kikima weni mon frère. Watukufu, wajamalifu, ou siku wajana, si mambia ni ya hukaya. Haujuzi, gami na sejuru tsainu. Et c'est jour où nous tu y paris. Wakati kao la plupart anadamu wenji.
Oujo parisa sejuru za shikomori. Warenge walata. Haroho mbi. Ili mrendi ya tabi. Ili mrendi ya fanye. Iende ya tahe namna ya udemande. Inwa jina. Ye sejuru inu tirongo wa jana haruma story. Shali ode nifanya o mesaje niambi. Inu sejuru ya mayinyasu kombo Faisali Abdirahman. Ika mayinyasu kombo Faisali Abdirahman. Ika zokaya yeye hazali hani hayo Diego Suarez ye mkomori. Nationalite komoria. Ikao ye sejuru inu nga mtsogo ivumbua. Shali ode na ivumbua ruma mesaje. Ikawe pariswa ni mwanyanyasi. E mwanyanyasi wala hafikiri manadamu. Mwanyadamu ya mfikiri hafikiri tiramu. Haukaya haramba ukaya ikahere ya tiramu. Tiramu kujufanya tupur tu hata mwenye sejuruni ya iparisi. Haukaya wanadamu wenji waliona rohombi wakupasaze sejuru za huwanyanyao. Na dose za wakomori. Awe mkomori warenge walata hasibabu rohombi. Mnujia hundurugu hindu. Yode mana njuambi mwanyanyasi woi. Ikawe kwa jakazizi, kejakazi wa mnji. Shaitu kazo nationalite komoria. Ika uyo hamba Faisal Abdirahman. Haini mrujo mru hamba Faisal Abdirahman. Ika uyo hamba hazali hani haiho. Diego Suarez Komori. En plus nationalité Komorian. Na mwambia ya uka ya tiramu. Gene sejuru ya haho. Ya nipare ya irenge ya jeta sejuru ya. Haukanga mjoka wongi haruma perturbation. Ya wudeja ha desespere ha. Ya wugwanzi nafanya declaration de perte. Tu sais, yo, demande à l'jomba okaya, nan fanya, ni za fanya, ye mwenye se julinu, ya je, ya itzahe, ya je, ya itzahe, gamu mwezo yabo, ya je, ya itzahe, yo hamba Faisal Abdirahman, inshallah, ye mwenye se juru, ya ni par le plus vite possible, la agenda fanya déclaration de perte. Olewa, ya je, ya renge, ye, et c'est Julia. Watu kufu rane jajal maze mensaje za hangu. Tinungu arma e mahakama ya muhishima Muhammad Sambi. Nyezi mgu ya jomu hifavi. Nyezi mgu ajwe janlia ya tola wu. Wuhan za herobala alamin. Shasi lufkiruka ya wosambi. Yazia ya mbaka na wenda. Ya bo wanruahe. Yani karaba wanruahe na wanduwana hae. Ya kade na wu harma guvernema. Wei dosari nurudini na wawo. Walade ma. Ani ekaramba sambi ya bo wo dosari. E karamba dosari ya wawo sambi. Sha sambi kajenda o wanahe wa wende. Watukufu wa jamalifu. E karamba dosari ya wawo sambi. Iyo kabati nongo njoka uchange. Ski mefemani. Le ukaya. Dosari wa ye. Hamba makalima ikawo hajizingamanya. Ikawo makalima ya yamba. Somani babo ngambiru ambrefu. Ho hamba haerewa. Katiba ya jia sinye. Nana le katiba lo, lo katiba ikao ya ere uwa, ni haparo hobeti salama, ni muhishimi wa sambi, banda haparo wadzima na bashari, hanikiwa haka ulisinye, kajaele wa hoka lanzi wa shiarabu. Kajaele wa banda lanzi wa shiarabu. Haini mlulo na hikma. Haini mlulo na ankili. Ikaubidi ya elewe, ya rambuwe. Ya ukake, jakaubidi usinye, kiltasika kutuijua. Yekaramba dosari wo sambi. Wo mnyezi mga jo hifadhi sambi. Shachido fikiruka ya wo sambi ya tohenda. Ya wo wala wanwahi mga jo hamba kartuja. Hauka mimi ganjo sputina beuka ya dosari kajazingamanywa. Nani zio hamba kajamba nrabo. Na minga muamini kamu hishimi wa sambi kajala maliza sito enete komorye. Shio wanwahi wazili. E wanru ya ka uguverne daenao. Wali zemali. Walenge zemali za sito enete komorian. Ye erori ya muhishimi wa sambi dabo ya viha bashari harumenti na bashari lagambe. Dabo ya viha bashari kiwani harumenti ya haka na lagambe. Finalima sambi hapansu kaya ngudungo ya sito enete komorian. Ili ya ede ye komori. Finalima ya fikira kaniyo o wazifanya o wanwa jina izote nizo wafanya. Yo de fikira ya hangu njona ka muhishimi wa Ahmad Abdallah Muhammad Sambi ya fikira ya he ya developenti wa upande wa histoire nete komoria. Sho wanada muamanture wao duwa ka udhulumu wala mimi ngamina yakini ya ukaya sambi kajala hau kajala hata nukto hau santimu ya histoire nete komoria.
Sheka ngufungwa ya bodu wangwa ya ukaya o wanada mwakawa la mruja dosari ikawo haka uver. Mruna tsambe dosari hama nipilewa. Hauke karamba ya dosari wo sambi. Dosari wo aksepte ya sinye katiba lanzi wa sharabu hauka hajone zango makama. Yo eroeri ngosinye katiba ikawo kutujo zanziwa. Huko biru haho hupara wendo beti salama. Gokubali usinye. Nogeka ukutuyelewa. Changa mjuka mwishimi wa sambi nguelewa. Huka chanzuwa sharabu. Bashar kiwani haelewa. Huka yeye marabu. Shabo dosari hupamaha. Hukubali usinye nogeka ukutuzijua. Yedi bani nuhula umuo. En plus yeka hasinye shaka na confiance totali na mwishimi wa. Ahmad Abdullah Muhammad Sambi. Haka na confiance totali. Hukaya wamze wahe. Sambi, kumuhamadi somana masoro wangu Mandela Fatima Ezaba, Sambi hantulo anoneda mwapewu. Sheka Sambi hantulo anoneda mwapewu. Wando wana ya wanika kofiansi. Hukaya dosari waide bradro, dosari waide mwana mwana mshuahe, dosari nde famia hae. Ya bonga mjomba ukaya hata dosari bahe, hanasiwa ni mjomba ahe, hau hanasiwa ni mbebe ahe. Ya bonga dosari hanasiwa ni mhishimi wa sambi, hau kasambi hamwele ya barua ya yanzwa sharabu, hajwaka dosari ya kaji sharabu. Nyezi mbuna liki khatima njema, baba nukabatsu aminifu wa maraisa almwenti, rangu A juska la, rangu A juska Z, wanada majwa almwenti kwa tulisikinia. Kwa tina hata mahaba neti. Ninga amini ukasambi ngu dhulumiwa. Ho dhulumiwa dhulumiwa. O kajala mali za sito anete komorya. Shaha jerenai hu wanadamu ya warenga. Hajerenai ila bure kaudi ya kaniyo. Hajerenai ila guvernome kaudi ya kaniyo. Ya wo mhishimiwa Ahmad Abdullah Muhammad Sambi. Ge aneroe. Ge aneroe. Shanga mina yakinu kaya kajala mali. Mimi tiramu. Gamina yakini kasambi kajarenga mali ya mabahashishi ya hisu toa inete ya hala. Hau ya tarma bank. Gamina yakini. Sha, tujuru nge aneroeri haukaya o wangu wa rendeze na hii wa odu wangu wa. Haukaya bashar kiwani wei ya mbiha komori da esambi. Dosari hajihania wei mwana mwana mshwa sambi. Ya wemu mtukufu mhishimiwa. Vomyezi mga jumati na muo. Ho hanza hirobe la alamini. Yaje. Yadiwa zezambikadu za mhundwa. Ya wongi haruma tambu bahe. Hauka yedi ya veha bashar kiwani. Ye problemu ni yubu avoka Ali Yusuf. Yeye katujua yebarua ya nikiwa ya sinye dosara. Yeweleweshi arabu wa muhishimiwa. Wode mtukufu wa sambi. Wobashari. Sha dosari haparo. Yendeo betisalama. Yende ya sinye katiba. Yeye ngena kofiansu kaya wei sambi. Wei de rais gamsinyo. Sha mbulo na hikma. Ikawabida mbukaya non tuyelewa ntu sinye. Sinye turka ndibani kao kutuyelewa. Bahato wanazio ni walomo likoli. Wasoma olikoli. Yekawa nikiwa dovari. Wau somarangu plusieurs fois, trois fois, quatre fois, jusqu'à cinq fois. Huelewe zanziwa. Gwa katiyo, wani sore dije. E kamruge likole hanikiwe dovari. Mruka tsodungo msajaja wahanzia. Gojokanti usomengo huelewe ma question. Huelewe, yesuje, gwa katiyo wani sore dije. Gwa katiyo wani sore ponde. Sha dosari, ye doseyo kajanikiwa wa mahakama. Dosari doseyo kajanikiwa ni guvernoma zali. Dosari hanikiwe doseyo ni guvernoma ya mhishimi wa sambi. Banda dosari weide bradura wa sambi. Hasinye ya woyonga wanerori. Sha ngyo ya ukai hakaunika ya mtukufu wa mhishimi wa sambi. Confiance total. Hakaunika uaminifu 100%. Hamnika uaminifu 100%. Hasinye watina utunda. Shode shamnasa. Sha dosari hambila ya klawe haba ntuklawa. Hambila ya pasha haba ntupashia. Yongi ya sana mwishimi wa sambi. Sambi hambila utisi. Heba gajom kinisha fungwa baga msiho. Hawka yungu jiamini. Wii.
Imamu mtukufu, mheshimiwa Ahmad Abdallah Muhammad Sambi, bo Mwenyezi Mungu ajoni ka umrimle mahajana domoti. Wewe ngawe suiru kaya kujala. Shi wangu wa wanture wali. Hawkabe sharkiwani hudu ambi hakumwa. Hello. Wa mdemand. Hawkabe sharkiwani hudu ambi hakumwa. Yabo yo, yabo. Yekanga bo taamu izo de zabidi. Shi ponju kanza nambi ye mahakama. Gam aminuka sambi kajala mali ya sito enete komorean. Gam aminuka ya sambi kajarenga mabahashishi ya tarma bank. Genaze mahaliza hae wala njaba katina error. Chaze error mimi ni maproche o. Dobe haba sharkiwani. Yeka sambi hadungo mkataba le katiba la sito enete komorean. Dabu ya kawoshele enti ya nzu enti developi. Dabu kahanza ili huzora ya wahatu jeri rengeze enti. Omanture. Waudu angamizeti. Uwa manture, waudu angamiza sambi. Uwa kadonae, luangamiza sambi. Changa muaminu kasambi kajala hatarantano. Gamu amini, no ufundi waha. Nemila abu ya kuhula baspabwe mnyezi mgu. Wallahi gamu amini kakajala hatarantano. Sha. Uwa nadamu wakadena oyabu. Waudu anruahi wakaruma guvernoma. Mnyezi mgu nahifadhi sambi wanzahi rabbala alaminu. Chaizo dosari ya zamba ngizo ubu na tahu. Ngizo ubu na tahu. Nyezi mgu na niki khatima njima. Yani kesambi mvu na siha. Nyezi mgu mbe jitihani. Na mvu ya mvu kish. Ya lawe ya wo ya jamro wana nefami. Ya diwa aziza ka umhura. Chaizo joko anzarambe. Kaba nalaja ya litu huwa. Mwone heli sambi ya kanti, ya paraklama. Zila haini mzima harumani. Wababa hanyu wakati juu wabahatisha. Wallahi, gamjuhamba wa upeo. Gamjuhamba wa upeo. Haukaya kavati raisi ya tudhulumunti. Rangwe makati ya hale. Hata jeru wasuli imamu Ghazali Azali 1, huja Azali 2, huja Azali 3. Maneda mnugo hii rujoka uamini ya ukaya kamtula zemaliza henti. Nungo hii rujoka ukubali kamtula zemaliza henti. Yoti pia nga mdhulumuo. Sha, hai nizjo huja. Rangu avasa, nizjo zifanishia unu msomo. Hai nila isi ngujo uzisiwa. Na hai nila isi ngujo misoho mdu mzima. Sha, do ukaya. Sama femali wakatika umhishimi wa hazia haba katuhudu mahakama wakatika uanwahi nguwaendao. Ikawbidi na dosari la waonti peramesi katuhuja. Vatu. Shamwende, gamtumanyeo, gamambao zinji, ikawo kamtuswa zamvu mzambe. Gamzambao banda zo, haukanga joka zemali za esitwa neto komorye kajaliwa ni masera na majini. Wakomodu wa zidhulumu. Nana o warabu ikawdu wakayao. Abo se normal on doit zitonde chawan za rabbal alamin nyezim guna niki khatima njima na musumema yani ke muheshimi wa sambi vuna suha shaho ukweli zemali zende ya kamenji e mapesa dhulumiwa ya rengwa no warenga ajini sha ngarjoka la plupart ya huwa na de mababu swao yo de gouvernement ya muheshimi Ahmad Abdallah Muhammad Sambi ya huwa wa mzingamanya nana dosari hazingamanywa ni mjomba. Dosara zingamanywa ni mheshimiwa Sambi. Désolé le kalima. Mzee wangu Sambi bami uhanza. Shahu zingamanya dosari. Homnika dosie ya isinye na dosia nziwa sharabu na dosari katuyelewa. Nana dosari bahi ya mjufumu. Bada hakubali hasinye. Barua ya tuyelewa ishinisha nzoba nuhilu. Ya watabahi ya mjufumu. Hauzi ya ngardoro maisujeza hapu. Chansukaza nivire mbavi. Banda tishi ya mbavi. Ye mahakama ya dosari. Ilijoka dosari ula. Izwa kauzamba kaja swaza mvu ola de bradro wa sambi ola hadure manda pia ya sambi ngabzo ya ukaya wala do arenda zenai hauye gouvernement ya mheshimi wa sambi diafanya ye masakri shagam aminika mheshimi wa sambi kajala hataransan eroho ya hangu geniko ya kinya ukaya kajala hataransan ye fikira ya hika jamala fikira uvulumut shahaba liya ukaya yesu tuanete komorenge juja developpe yeti finalma owanro hae wa jerenai haubashari harangeze mali. Gamjwa armaze mesaje za hangu. Watukufu
e mesaji ya mwando ngamjo ya heshababi ikao umanada muyenda maroku rangu 2015 e de maroku 2015 haka wasuli hunu haka wasuli Espagne 2022 bada de maroku 2015 haende hamaliza hai. Ndi hamaliza haya, wakati kao haka ufanya na mikarakara, hende hula, hali wuka yange na mwana mshu haya. Na vano ujiru hatu si majwe vya, ekanende komo risuka majanti, da sinaze fami. Shienu wakati rajazatu wadeplase mulikao ya kakomo riajo haho, nyurendeha, mavayu hanza mwarendi nai. Si uka komori ruone inyi majeve, ni mkosa komori nyuka majanti, wangwa mbalie ni mwendo plaji, wangwa mtembezeni, randomala ni wantipia. Ba ho si kumzima ya kakomori, ya kajereste, de jereste ya kakomori. Yendata unga msafara jahunu, nyu jamshange. Bambe se mkahanza wangwa tubaki hula wake maboyi ya he majeve wa si hao, watule wake wapambi wahani. He ni ya haja ni tu change ze visage. Ebana wei amba tunamu mwana mshuangu waka unaanza. Ikaja vakansi, katina tuka univeshea, katina tuka unerea. Valahe wangu haka unaanza, haka unrespect. Botu ratifanya msafara tende Maroku 2015. Ye 2015 nenda Maroku, ye mrunamli wali mwana mshuangu. Ntina uhini, ntina uharaya. Ya mwana mshuangu hanivelishi ya 2500 euro. Nje nifanyi msafara. Ila 2016 wakatanza nje nifanyi msafara wa ulamaro kujahun. Rende rizama gabu wa hafa, gabu wa vuka. Wanipara panda 3 juru wa 4 juru kwa tsuni parisa. O ushahidi tikana wana ama ikawa wafu harume yemelila pashia. O wakati navuka na heya tipari mwana mshuangu. Tambi ya ritante o msafara. Na ikanga ni angamfanyo msafara ya nyuto oi mapesa. Kukuku kwa sivamo. Muto oi mapesa. Wanuto oi mapesa. Wona parima na mshangu la bigamo la pitali. Hani kupe telefoni. Tidi tipara. Haju satabari ifanyo msafara. Ufanyo msafara rende atonziani yemeli uyo izama wasa wavuku wasa risovewa ribatishwa ni meli ya Maroku ilreje za Maroku gamula pitali. Olashime juwa hei harange telefoni. Hama balanto unafiki baru juweze siasa za hanyo nyimlo bonze. Gamtongube suwa mapesa mfanye misafara morenga mohila. Na mangalisha babi yenda bumrangu ya kaharuma hufa na ukana muo katina muo no kajafa. Yarenga riski, mbaki hunu manga, sevranga mbihao ze mali. Yende ya vukele kanimala wa umami ya weshimeji wa he. Lo umami ya ukara na mletibari mrambu wani. Gamtongo ni ukema pesa mfanya misafara, gamtongo urenga morumia. Chaka mtufanya misafara, na ulamunga yafanya misafara ya kana wanzano wa hewa hafa. Hii ya vuka. Ulamotu hakupe telefoni. Haba kula pitali, hata wanzanuahi wajawa mtsaha bada wajwa kahavu kena bakide nao, hapare mwana mshuahe. Mwana mshuahe, ngu amini ne katsu amini. Yende hata bi mwana mshuahe uka ya niveshe 1000 euro. De wanifanyo msafara, ye bosi ya kalifanyo msafara mba sisi ravuka, gwajwa ulisaidi ya ripashi ya mwishir. Bangabu msafara juka ufanyishi. Kula mwana mshuahe hajireme, habye 1000 euro. Hende msafara wasaya. Watukofu. Hende hazama tena. Hende hazama tena. Hakadina mwanyanya momjini. Momjini hafu. Omsafaru wavili. Yeye harudi havuku. Harejeziwa. O wakati ya para, imana mshuahe na shimejuahe, shimejuahe hamenas, hamande ilanti mbubu idila mazi. Vanesha uhanti maro kugwanzo, nuhuwe shamalijau hila. Tihale dan 3 jura, 4 jura,
le pinda la hemanyanya libenuha lamba emanyanya ulahafu hate manya honesa ukaya wotsikati dungana da minae kuma na joranga zimalile waka wangu hate manye kakweli ula dungana denae kuma ya joranga zimaliale ula hafa haka denae rume videti nyimle hunu manga njirande ya ukabede mkansa maze kana peza hanyo gamfanyo nyanyanyi hawa nana shohanyo hawa na umahanyo misafara aleksteluel kamtuyele wa helu wa subisewa kamtuyele wa helu wa tabi hao kamtuyele wa helu wa sufrewa chaga mwarungu zao na hii kamtuja kwa msafara ula ula msafara wa hufana ukana muo yoti avyo wamba hurengi ula shababi ula hadezi wa shimejua menasi data hajungwa lasekali matake shimejua hamrungu zanai mwanadamu kamkaradhi baba nuroho roho ani roho inutibwe gabu wakati mnujua ukana ghadhabu harungu wanai shimejua hamde haudziza depila wa mweza zeframe wa mbalili ya zelini e shababi ula haka nsihula uhao kwa tumjua tamba habari ruwa lokomori haka rumatambu yengu angali wanido yengu libi wanido hende waye hende hata waye haka kulosha haka kulosha na uka gajaka ushida unambamu la mlibi ya nyumba gajaka ushida unambamu la msaidia finalima haka usufri hende hata hunduwanya nya wakumora liwa mrenge waka uyeshi da wena ya waka waka ujesu ya soya. Hende hata ajiundu waka ufanya mbahazi. Haunjile mnari yali hata na mangalila ngu 2016. 2015 hata 2017. Umsafaro wabili. Umsafaro wabili ufanya 2016. Umsafaro wabili ufanya 2017. Hata 2022 wani ya kaunjia Espany. Hanjia Espany kasina 2 semaines. Ye 2 semaines shababu ya suli Espanya. Hafanya hadi za ufanya parimana mshohae. Hamambe ukaya sati wa suli ngami Espanya bo maser. E mwana mshohae ambe bala hudi wazaka hude emru mangu. Yei hajode emru mahu bure. Emru mahu ngumsharje ngumdeye ngumatake. Finalma yemru ikaw yafanya msafara. Ikaw haunu wanyanya zeruhoza haozolawa. Haunu manyanya wa mjimzima bo yafao. Mnyezi mwa mnikata ufika taeka jafa hamvukisha. Hamparani nka mtina kalima la umambia. Shado ukaya hurengeze madingo tongo hula. Na ufanya zina shaku jafanya msafara. Yene normali. Yeshi mejiamadu wa mbuma ya hili ula mwana mshahe hamrejete 2 semaines ya le Espany actuellement ki Espany alhamdulillah rehundu solution gabo mru ula uleo yende ya mtsahe eizo mru zamba mwana mshibani hao ikanga wena mru mme wede mru mma hao sevre cha wakati sana mwanamma. Mwanamma hotimesha. Hakawe mbria sana ani ya inshar matambu. Panda maha mitanu. Watuishe mwanamma hao. Watumona. Badala mumhela usiu. Bada hafanya misafara mili. Hazama. Kajafa. Wanyanya wafu. Mumambia ukaya harengeze malihali. Zilandrabu na wala mjamu justifi ukaya. Wanyanya wafu. Hakaru hadina wandu wasaya wafu ihavuku. Kamjau na kama mbia nikweli. Shafina lima mumbalilia. Emru maho hamdea hajungu haudziza mbika wange dan le koma hola pitali finalma hahupara banda maha mitanu kuja mwishia kamjajwa kangena muo bada mumba hawasuli Espany nguhuparo kwa mambia ukaya vala huparo de emru mahangu tina hujana hutaha na uka hujaunu faransa utijo hangu lodele kalima kawabidi wambie mwana maho lodele kalima kawabidi wambie mwana maho wambada mzima mzadza mzima. Ya enshitambu na sufransi. Ya onawanya nya ula wazero. Ya latif. Nyezi mgu narnike hatima njema. Nyezi mgu arinike mwiso mwema. Nyezi mgu ajali wa komori. Wailewo binadamu zero wazao zikinaye na wadzadze wenji mlo mwenti ya Faransa. Mlo hunu Faransa. Ika wanaha nguwa aleksterueli. Nguwa sumao hangwa tabi hao. Nguwa fanyo misafara. Waringao riski wende. Wasangwa fao, wasangwa vukao, wasakwa tuwa hingwa rejezi wao. Nga mtogo hamba zimalizaha nguwa zila hao. No wenji waringao ze riski. Nguwa endao iho wazomo.
wasawa vuku wasaya wafu kamtuye lewa ukaya wala mgarigao misafara mgwafanya misafara midziro mgwarengao misafara midziro mgwarengao risk shaga mkontu mdofu mwa mali phantom gamketi mdofu mwa mali tunata mradi haukaizo mali zinji za haramu ikarambe za haramu haukazi rozani gizo za mkutu subhanallah Nyezi mgu narniki khatima njema. Nyezi mgu narniki mwiso mwema. Humu tawa buzibu umelijuka wende ya zadu. Rahene demu yao. Ibidi utawe mrumaho. Yeke mwana mrumaho. Yeke mwana maho kwa zomanisene mrumme. Pour rien. Sheka mgu tawe mrumaho. Bangu yungu mwana maho. Mgu ikaw ya karma msafara. Watambu na mashaka. Yaona wana demu wenju hifa. Yaona wanzanua he wenju hifa. Msafara wabarini. Gojo uudu amba. Emwana maho kutina hajana hata ya wasuli panda seta watu mwishia. Mahamitsa ni watu mwishia ukangena maho katina mo ya huparebo maso. Gami Espanyi. Baho mwambeka uja Espanyi yego ni paro urende. Ti hamashinesu kwa demru mahangu. Rangule wa utiparoli paroleka uja unufaransa utijua. Yengi nando manga. Bima na hupara heze bibada mumranti panda mahamitsa anu. Yeka ito kaulada minjajo hupara. Haukanga mjujoka kwa kutuna nza umana mshu hango. Jukati hudiwaza. Shaye ye katina hata mba mru. Katina famito tida umana mshu hae. Yeso niso iwona au hauwa iwona umana mshu hae. Do ujua. Izo wanza au ufanye. Do umambi umana maho banda mahamita na otuparumishia. Umambi ukaya eka huja unu Marseille utijo hango. Yeka huja unu Faransa utijo hango. Wala mimi ntina huja na hutaha yu Espanyi. Gena 2 semaines Espagne. Alhamdulillah. Rishini ji organize. Galpua wa mungu yende ya mtsahe Espagne. Na weka haja kana ujo haho. Kama kini kana ujo haho. Kana uparo huja. Inde damu ya haho. Ye mrumaho wungu johuranti. Wungu johenda zahe. Mrumme wa yuhamba mjama enda zahe. Mrumme wa yuhamba mja mwenda zahe. Do ushukuri ya ba mhanti wanuma lahoni. Shamana wawa mzate. Haukakabati mrumme ya kora timana haka letizo wana. O wanotu wangara mzate. Yabubu mwana msho hangu. Ye mrumaho hawambia ure timana maho depi 2017. Banda hende hazama. Havuku. Hakadena manyanya. Hafu. Mzijua. Ukasevre. Emanzanwahe. Hafu wabarini. Wakapasha melinzima. Kamjahunda kalima na wambia. Ya umambia. Shadu wambia. Kwa wela nrabo hulengeze mali huli. Finali mamu mabandone panda mahamitano. So iha wasulinge Espanyi. Hashili hafanya 2 semaines Espanyi. Watina uhuparisa. Hohuparisa. Hohupara. Umambia ukaya. Gamwesheleosu kwa demu mahangu. Emana ademru maho na wamru maho ya kaunde ya na iha kola pitani. Ni ha, ani hazama haumabahari ika ungu jono kangufo havuku hajula pitani. Kamtunga kalima la msulaje shaduka ya halize mali. Finalma le kalima ambie mwana maho banda mahamitanu watumishi ya watumona. Wawusiku ademru maho angu mvizoro honi hangu. Nti huone wala eka huja marseka na utijo hangu. Gujo jamarse kana ujo haho. Kana ujo haho. Nengujo luwasili hunu marseileo. Gujo jamarseileo. Nyezi mgu narnike taufik. Nyezi mgu narnike musomema. Nyezi mgu narjale zahiri. Nyezi mgu narengeze zinafsamo zaatu. Nyezi mgu narkne imani harmaziru zaatu. Nyezi mgu narengeze zaziru zaatu la latuifu. Wanadamu wababaiha. Wanu wababaiha hahiri. Wababaiha haburundi. Emrume haubabaisa haburundi. Kutuwa na kutuishi mwana maho gumrejete. Ya Latif. Ya Latif. Kajao na mruwa umpara. Amunde opportunite ya paraturamu. Gamparo tura mubala anla kawaisa wanafundi Jibril. Gajom kinisha tura mantashe solution. Gamparo tura muni mwambie ba yesa wakati unufundi Jibril. Gajom kinisha tura muni ya hundre solution. Rehundre solution. Gujo wasuli unu Marseille leo. Na iyo njia leo ngujo hundra vahamu ya lale. Gujo hundra mru ya mrengi.
Kana ujoha hobo manam shwahe. Kana uja. Nidina mbiye familo komor. Owa manga walo faranta. Yeka waja woka majanti. Sheka warejei. Wa uloko manu hundu msafara huja. Wodo mangalia nijau. Haukaya wohanza mkantiho waje wadomrumishiani ye haki ya heje vyesu uzamba ye haki ya heje restingar zambawo ye haki ya hema je vyesu uzamba ye haki ya hema je restingar zambawo Nyezi mgu naniki hatima njema na mwisomema. Nyezi mgu anangeze zinafsa mozatu. Nyezi mgu anike imani. Mgu natibada iswa ni mrume hata hadi waze fami. Mgu natibada iswa ni mrume hati mwana mahu mrejete. Watukufu gamla warme mesajio paske sa fe vrema mal le coeur. Chan importance. Rondo solution. Aritza hamuru. Godo ya mrengi. Iho Espanya. Genabahanu ya Jojilia. Ya mrikao. Warunjema. Ha aksepte. Ya mrengi. Ya mgarde. Jiake denae. Ya shababiwo. Ikao. Ha sufre. O ha wafkiri hafu. Kwa Jaffa. Panda 2015 ala wa Komori. Juzi ya kawasuli Espanya. Imwana mshahi hamrejete. Bayi mwanadamu ishababi wei haza makadwa mwando wanyanya wafu ihavuku. Wakawa mbesha 2005. Wamrungoza na yu kadwa mwando wena nrabo hurengeze mali huli. Finalma waja wajoka ize kweli evideti ya kaya pashia. Izama yenusu ya huwa kumudu wakabu wafu. Ija 2017. Hawambia ukana mnere mil euro. Nere mil euro ba yebosi ya nibali ya 2006 haba nibali 2000 euro. Wambesha ya mil euro. Hadungu msafara tena hazama. Hakadina manyanya. Wakaulala wadzima hafu. Yeye havuko. Hawapara hawambia. Wamenase. Wamde. Wamruguza na harzi lanrabo. Behatabu wajoka imanyanya. Mwamjini hakayabu hafu vahe. Ya Latif. Nyezi mguna nike khatima njema. Nyezi mguna nike shababu yi. Uruhonku. Hawkaya misafara mili ya itante. Ikawabidi ya wararu. Yambi ya rudi. Shana mwangale misafara ufanya 2016. Yafanya 2017. Wamabandone. Watuka umtunda. Wamlawa. Yaka maklosyara. Yaka ulalonzani huo Maroko. Yende hata ya rungwani wanzanuahi. Yaka uyeshide nao. Yarumishi harumeti ya Maroko ya unjili ya mnariali hata 2022. Yaka jaja unru misafara tu yanji Espanya. Alhamdulillah. Imwana mshahi hamrejete. Haba. Yatsendo hae. Kanaoda ya mtaha. Shaha sababu ya mnyezi mgu, rungu namna, hasa haja. Ayungu joja leo, rungu mrugu ya mrengi. Watukufu, haujarumi suji ya vili, hake suji ya vili inungyo na usikitifu. Gamjurangu, nipeshile marahaba, leza masulaha, ikao gamjurangu pia leza masulaha, ikao uimjomba hangu, ya kafanya mesaji, ya kaudi ya fundi wako, Said Muhammad Jibril. Saba makali masasporeka ya mtabisha, sijaba nene mtahe samaha, nabi ya nsami, hasibabu ya mnyezi mungu. Nchijo ufa maudu ya johamba, ya mutula mjewil, hakan rongu wanai, wakati kao tishia leza masulaha, hafanya mesaj, o usiku wajuzi, hata hao wakomori samaha, hata ha emanyanya funisadi Muhammad Jibrilu samaha. Hata ha owa zadzi wa ildarasa samaha. Hata ha fundi Jibrilu samaha. Banda hajoka ya harandinai. Yodi heli ya mwanadamu. Haukasonti pia onvale sese bamondi. Rahane jajar mesuji ya hangu. Duambia ya mhu wangu, mjomba hangu, leza masulaha. Yani samihi mituramu. Wakati kao mwanadamu ya renda nai, ya rekonese karende nai. Liatahasama wakati kao halanse kalima. Le kalima la hurambo ke mwanadamu la kajanza kajajiviwa. Gamu aminu kataba makalima. Hausiu bandaleza masula. Haka uvumbwa fundi watu nai. Na haba makalima mai.
tishie video ya leza masula ya ifanyo siku wajuzi. Inenjeza yinitla frisson. Yinitlia vrema rochon. Ya ujan tsehe samaha ni mtsehe samaha. Le kalima ikawo tsilamba ni mvekse. Haukataba makalima sure sekte kajajibiwa. Na bensamihi da midi mwana mshu waho. Midi mwana mwana mshu waho. Heli watah samaha nga mutaw samaha. Haukaya mwanadamu. Do uamini ujokaya worongwa nai. Fanya utsahe tauba. Rahai jakatrota. Litsidungu wanadamu wadungu hamba makalima shibatani. Haso haso adu watrete ufundi watu. Walaka vati hata mzima ujuu usiku wae. Ika mujukala wa hundu niani. Manadamu ya ujuu usiku wae mnyezi mku. Ui mama shiri mari Yusuf. Mnyezi mku nansami. Ya mwangu, njomba hangu. Leza masulahi ya nswami. Ya nswami ya sobu ya mnyezi mku. Je regrette. Upadu wa makali maika utsiaba aruma video na kamvumbua. Naonesa le fotolahi na rongwa na inga mtsa usama. Nana mnyezi mge ansame. Watu kufu wa jamali fuga mjarumu suje ya vili. Ye suje ya vili inu suje. Ika onge konserno nwa dzadza hatu mdo humu faransa pia. Nyimlona wangu wa ume. Mnyezi mge mnikani bahati mazaya wana harumwe tsinu. Ika wana hanyo wenji. Wa ujua na kangwa wazungu. Haukaya wati hamada sisi mabledar. Namnaje. Ye manazala faranta. Ye kaha unangungwa mbizenda u yotu hamba yotu ataki. Siparo hendada honi ya mzadzi wa erdarasa. Ya nlalika neda na kaudana renge mapesa erdarasa. Ye manahe halao fukoni. Si kansa arma shahiri o salon. Shilade shahiri manahe ya kou kansi halesha hula. Na iha roha, hajama anambia, tekitwa. Yavoga mazo mnike ni namna hoa na zaulaba na pipariya haorangu. Tekitwa. Jidi, keskia, ya kuwa. Kita autorize de sa soir la. Na musheli ya nungoza. Eya hu autorize ketisha hili shonu. Sabahayu. Ebu mamahu ya niparanje hunu hanyu. Ntina duan ketivanu. Habeshe de sheli shangu niko katuni lesha hula. Juha. Si mwangalia, sabazinu mwana zala komori kaja Josephan. Sijua, mama yamba, vanu sabangu kwa kilo, no. Je le connais pas, il a pas droit de s'asseoir là. Sijua hamba, sede tika tsalmwe kanape. Yabo yu mahabu handa kazanu asunambe ukaya, nana gabo siku na kaupu wa mwana zala banu, zenile, c'est en 2018, Gamumpu hanklamaro uso pu. Comme ça. Hakana 5 à 6 ans. Hachon klamare. Cha. Motko mtiti. Ya wopu mena juna sunida. Ye histori njoka ujama na wabasa ni mwene seni. Mwene zolova ni ya nikwa malezi. Ya wuka wumena nikwa malezi. Njoka ujanja ni mvumbweba. Hangongo ya zona na mzadza hai. Ika gama zonjo nungu zenyu wa zadza hangoda ukana dara. Ikanga nyinondo wa umahanyo. Gam juo avec le couple. Mzadze alione manahe alione 22 ans. Mwana mshe. Ika umana ya unanongo za tumjibi wa waka do ezite. Yetu rongo wa hau yetu hamba. Ye mwana woi. Yo wana mzadze hae. Yo utliaze mesaje za hangu. Yo utliaze video za hangu. Suru YouTube. Yo wana yondunga waka yole wa shikomore mwana mshe. Yo suive turam. Yo wana mzadza heli ya koni vumbua. Yo wana heli mzadza ya koni su 24 su 24. Yika mongo nima usiku. Arange telefona mama. Kajakana fikira ya unjia ya tunde. Shahatso njia. Bada mzadza ya mwambia mfanyi mna reglaj. Hanjia haruma messenger. Haunu mafoto ya hawazi ya mama hae na mwaname ya latifu. Hauna mafuti ya hawazi. Ya mama hai. Na mwanamme. Mwanzanu wa mbaba hai.
Alaikum salam mon frère Nas Bogos. Wakati yao ni mafoto yala. Ye montro harindrinda na mangale mwana mshe mwana zalo vanu. Ye resistance ya ifanya. Ye resistance ya ifanya. Haone mafoto yala haono vala ula manzanu wa mbebe hae uko ujoda honi. Haone za sura za mbebe hola ula manzanu wa mbebe hae bra droa wa mbebe hae. Haonu mzaza haa yeye mafoto ya hezungu za heza hawazi wuyaireye mbeba ula. Haonu ye mbeba ula baende hafanya mafoto ya intimite vahe. Haonu baende hari ya mzaza harme konversasyo. Haonu ze mesaji za randevu baende wakaurambilana wanangwa jokonda likoli gamjoja yavu. Yojoka banu demtiti. Gamjoka uroha nendoshi ni rohe nendina fanye kursu garjoli danonziani. Ye motu ole mwana mshe ola. Wa mahashirin na mili. Ya resiste. Na wala mzadzaha mnike telefoni. Shaga jeka ujua kama mahenge na fikira ya udo trompe mzadzaha. Ya njie vala ya one ze konversasyo. Zila zonze pia. Ya hundre mzadzaha hengu dongo tire mafoto ya hawazi. Yo ire ye manzani wa mbaba hae. Ye motu hapanse. Habatula mwoyi mwikao mama hangu yo msuive. Ye ni pare mbaba hangu ni mwambie. Ye nonese mbaba hangu. Ye motu hapansa unia ukage jom kinishia mbaba hangu ya nansi mama hangu. Yo de diferansi ya huwa na wazalo harmwetsi ino wenji. Wajubalie mafoto ndwa nise mbaba hau kapapa. Regarde ske, regarde mama skilfi. Papa imanzanwa hula ngure ngu mama hangu. Ye motula njia imani. Haunu ya ukaya ngujo brize ye kupli ya mbaba hae na mzaza hae. Ika oblige ye mwana ya sante, ya istahamili, ya jihunle, ya jiani pari, ya neleze, ya beturamu. Fanya mesaji urongoze mzaza hangu. Haumpare tabano. Ketsubidi ni pari mzaza wo paske elva var anta. Ngujo ka anta. Gujujune lana ikedu wanzani mwabikawa ni ufanyaja ufanyaja. Se oblige ye mesaji ni rongo wa mpiblik. Uwa kumono tipia wa ishiye mzadzo ya ishiye. Ya ilewe ya ukaya. Nana ni mzifanya ubeka mtu wa shashi. Ika oblige. Ijo nifanya, sa mefera du mal. Wakati na jo pare mzadze, wabani mwana, ufanyo mafoto ya uchafu. Ijo ani, nga mwoneka mzadze, hata krizi jo mrema. Je prefer de parler là, à toutes les mamans. Ni wadzadze, kan ganyino wana, ganyino ndo mahanyu, nkanti juma watu rompe, sil sa junga wama jen, awangwa rumaduazi. Ulisa, na mangali mwana wakatajuka jisusida wajiwa. Bada ngono kawedi mwanzani wa mbebe hangu. Bra droit de mon père. Sur le bras droit de mon papa. C'est lui qui joue avec ma mère. Turam, évitez de parler en français. Subhanallah. Zinuri tizambi. Zinuri tsuane nizo. Kam tsuste huwa jumba hatu nwa bebe hatu. Njia shonga itaga mwanzumdo frekante. Ndiweza kagani na wana. Waluna uwezo. Wajojo njaruma ze konti za anyu. Wajojo njaruma ze Facebooku za anyu. Gamjia ujuma ufrekante. Janina dimanzanu wa himru maho. Dimanzanu wa himru maho. Bradura himru maho. Udo ujo ya wadu hurengea. Udo trompe himru maho. Fina ima tutruvele kilo. Ya udo fanyi mafoto hawazi. Tutruvele kilo. Ufanyi mafoto ya hawazi. Yezi ungoza hao.
yangu miezi mbuna mpwene shari. Chowu wanade mwala hitima. Yala tuf. Gwotunompe mrumma hosumu manzalwa. Mtunompe ke mrumme haroho wanawaroha. Uende wa fezembi. Haumwende mwana nenziani. Haumwende loteli. Shangu honsi conversation telefonik. Uwemwiso jow piratewa. Ima fotu ya tsabaziwa. Gamambio ni wadzadza hangu mla mwensi ya Faranza. Henu lo netwabia yu nazie. Henu lo netwabia yu nazie ba ulisa. Na mrespecto nga umaha ni wajomba hatu. Basa vapa. Nizi muna ponesha rishahani. Tibu nubu watu wata zendao. Hau wanaha ni wajua warandia mavayu. Hau wanaha ni wajua warandia mabandu mwanziani. Hasibabu kamtima seluezi. Na mangalima na wabanda kajaturu huda huni yendeza. Hau yenda ya jangamizi. Hau ya jivurza nilishani. Hau ya jiwa. Hau ya mbiya mbebe hai. Yudimana namba ukaya. Nyezi mga jali ya mumlele nro. Haukaya mumklashioni. Mumsomesa. Yau jwe shikomoru, yau longo shikomoru, yau lewe dini, yau dungeza mungu. Yau de mana ye mwana, ya tsubale konversasyo ya onesa mbaba. Auka hajwa ukaya mungu juja tsambaze kuple mzadzai. Sha a 99% ya huwa na wazala wanu wajubali ya pia. Wendi wajambi wa bebe hao. Pia. Wajambi wa bebe hao. Kwa jaju ezitata nukutu nzima. Wajubali ya zinaname papa, regarde. Regardez maman ce qu'elle est en train de faire. Ils ont adjoint un bébé hao. O winji. Ou alangam amini ou kaya yon de vérité. Kabata tam loujouhana. Nam kleze kyori de ma kalbo chajawa signale. Mets le cœur s'il vous plaît. Pia. Ou adjouhamba ou winji. Kwa jajou nyanyara. Ou kawanu. Ou kwa de hésite ou rongoua. Ou kwa de hésite ou hamba. La plupart ya hao tso hamba. Abogarongo zanyu wajadza haku. Mlo hunu maanga, winji wa hanyu. Mlo nongwa uma hanyu. Mabeka nima konversasyo za sa mesanjir. Mlo jumatulompanga uma hanyu. Na umesaji za kibatali. Na mafoto ya uchanfu. Na makalimato na tamana. Njia wata mjuka utungu wana hanyu. We ha resiste. Mga jaila tishiriti msulaje. Si mwambia kalimetua. Uwe shetua ni dabilisi mzadza haku. Wati mzadza Hawaii. Uwe mama souvenir. Wati mzadza Hawaii. Utijirande nai. Nyezi mwa hunikata ufiki. Te yuna mfa beni. Te yuna fi beni par Allah. Weshe toani dabilisi mzadza. Wati mzadza Hawaii di afanya zenongo. Medanta tete. Uti deteste mzadza. Uti yenge mzadza. Wewe rangu gejom kinisha shetani ya hubilisi. Ça arrive. Yaboho yenga mzadza, c'est pas bien. Pardon, pardonnez ta mère. Haukaya hafana ungui kao sindizo. Shafanya namna ya wewe, okana usubirifu. Wole uyaukaya, zo ujwa umkinishi wakati. En plus, merci banda kujambia mbaba ha. Haukaka kuambia mbaba ha. Juka, huzi, huwamanisa. Nyezi muna uhifavi. Ya huni kero huku. Yemana ulaha tramble. Yemzade ulaha tramble. Hanangalia. Nyezi mujo nswami paske jula fengkala. Hau msulaje. Tinji hau msulaje. Hau mkalme. Watina hata fikra ya shetani. Watina hata nukta ya shetani. Shaika obligatoire. Nyezi mbuna nike khatima njema. Nyezi mgari nike mwiso mwema. Ni wadzadza hangu. Rani mlona 30 ans. Rani mlona 35 ans. Nyani mlona 40 ans. Rani mlona 50 ans. Rani mlona 60 ans. Na mfikirie wa roma hanyu. Nuwana hanyu. Nemiji ya hanyu. Nezefamiza hanyu. Mruna tinike mru aminif. Ye mratu jambalansi. Angala mzadzi hamandoi. Ye mwadzano he mru mahae. Ya mrengi walubisha na mafuti hawazi. Finalima na randevushi huina jana ikawaonana. Ye mwana hakonfirme. Haba
tira mwaona na ukaya tsiwono zerandevu naronani hula kowonana naronani mahala kadha gamjo jaho laho nilera kadha mbu ujabo wana kwa na ukavanu ya Latif. Je suis mis à chez toi, caché mon sang. Watoukouf, je suis vraiment bouleversé. J'ai besoin de vous. N'en parle. Participez. J'ai besoin de 3 appels à 4 appels. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Kamina Bezoué et Apelli Zahan. Le monde renamna. Ikao la plupart ou asa wazifanyao. Watsizifanyi. Le monde renamna. Yemzadzewoi. Wanrongle makalma. Wadjoumambia. Il y a-t-il essayé encore? Ou en voit Gina, ou t'es zifanye t'en? Haukaya, ou Rosa, oui mon frère, elle a le but. Ou Rosa, mon adam, ikao, yatsu echeléa, y est futur, auke karamba futur, des idjao, y est passé de sa zivir, gabo y est présent. Ou t'y ou des oeufs, joka ou satisfait actuellement. Pensez Jokaroudia. Pensez Jokaroudia. Zad, gaonem l'omar. Et kem l'omar ou gen en vous. Et kem l'omar ou katsin en vous. Mais c'est ton mari. Mwanaho, ou kad dans le point. Yaou. Et mwanaho yahoulaou. Yaou peur de moi. Kulange telefoni hunike mwana ufanye mbahazi. Ni mwana harenge, huduweza kabalanga una conversation. Ulovala utrompe mbabahe. Finalma de bradura wa mbabahe. De mwanzani wa mbabahe. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Et comme nous, quand tu dois parler un appel normal, n'apparaît messenger. Dans 2 minutes, il y a comme Djapara, donc à Gardjou d'Anausia, au Kaya Zerongo Wizo, Nihili, Naone Mwanao, Mwanam Chouakro, Yakao Tremble, Yakao Lila, Yatsukao Wis, Rangouma katim zedzahi amza jusqu'à maintenant. Kadja paro pense. Ou kam zedzahi ge infidèle. Tchiram. Rangouma kati yazalo. Kadja paro nam zedzahi nan rousson liso. Yungo no kasi maintenant que ma mère va devenir folle. De faire des trucs vraiment bizarres. C'est ça. C'est ce que je veux dire. Je veux dire. En tout cas, on a mal au kati. Na kawa disi da mine mwa mararo. Hatambu na mashaka. Salam alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. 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 Alaikum salam.
nous avons dit parce que nous les collines de ce message ou nous les collines de ce mao puis on voit ici donc on va se faire aussi un chien ou j'en vois un chien qui a dit ce mao ou qu'on voit ou à Bango di semeso wa saya maudu wa evite hana mdo mzankili ya jirenga tisho mwonda. Donko imbanuguna kandana duka na nalifanya atasyon. Pasiko vanu malizia mwana chiduka mdo wa mikashawla hali mdo wa mikanguha vaya. Malizia mwana do mdo mwaizia imalizia mwana do mdo mwane sali ya kayao. Na vansi wanadamu yengi mdo hatoza mna mwana mdo ya mwantine na wanamba hau wanamuzi. Da imakane nao hatujuhi ya jemuzi ila hau mwa ila. Donko rido fahamu pasiko wanarazaya razi mashashini ya fati za katran. Mwana zinu gari ngawo yi kazidi waza. Mwana zinu gari shio na babana mzadi yukarar yukarar. Yemana ulelu wa malizi mema huriana yukarar mwao. Mwanaumba mwi haumba mwi amwi wanariza yao na dofanya tarsion mwanariza yao mbya tukesha babi mdumbi na mwanaguna katran mdwa imo salo haya kansu salo haduna arambaba au haduna aramzadi mfanya dipisu paskiri mwanaula mwono katujo kazila njema hauka ula mdumbi na mdumshe ujuhi ya bala mwanaulu adolescent ikawun babahi mwanaulu Ujuruha mwanje yegea ulimana mshi mwanje ya mgembele ya mbezi sikarona mbezangwa zifanya au sikarona mbezangwa zifanya zikianje la hahi. Wanahatu nguwa rikotele yao hatabia mikao nguwa jenshio, malahoni ature nshio, nguwa nshio mahiyo, nguwa nshio baya, nguwa nshio tabiambi, wanawa rikotele ya. Nangu nartafadwazi, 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 bali kimalitira nikuwa nwarizaya, lila manga hojavano, narangwa wandu watutu mahiya wabasa yunu, wajane dunia iliwa basa yungu ya mnamatabia mada zinu shetidu kana mzadia zaya mwana ya tibizi kenza hau seza usumutia lupa natabia mambi nzo tibachi mzadia uzintaru me telefoni tibachi ulende kule mwanya unike mwana ikawa hondo wajua we dunia basa yungu mwambia ufanya nungu ya mungu zonjia yangaliye baishi kujama bangaliye ujonjia yangaliye pasikuwa sikatu ujonjia kana nga unatabiyandi ritafazwa ali wanatuma kutili ya mago na lilao Ngono mana minga mjo mna mana waduza, mna mana watreza mana mime. Ya mita vanu, ya mita mna mana mshi watreza. Ngono, izo nga mjo kamba hindi, nge mawa hironga udahoni. Ngani ya zongo wana, mwana do mufeni kazirendwa. Ngu kazirendwa, mwa liwona na tuwa biya bizi yao. Nga mina mwana hangwe mhuu, hakana sita, haparonisa kana. Mama, esko chumbi mbapa? Samba kapapa kawo, samba kana wiju lembia. Awisa papa, toa chumbi mama. Quand oui bien j'aime ta maman j'aime ma femme mais pourquoi je vous ai jamais vu faire des bisous et tout comme je vois la télé tu m'as bien quand assis car vous prenez la même chose là voilà où je vous conseille mieux du monde voilà mon avis quand je vois un bel endroit dans le désert bien blasé si si on te dit à bien à tout et malgré bien que tu n'aimes rien je ne garde rien au cadis na tapazo alibia wa hangu wa hangu unge na zentena haishijizo usinwa mbada hae haishijizo mbada sumo darangu mtu hata na ezi hata ambie mwayo kana rabie mama mwayo mwayo kamana mwayo katipaka na 12 ans abasa mbie mama ba mama watijula wana hata dabasa unge na zentena hali hazi yensha hazi yensha hata parte potia ya piratewa haunotua mbia mtu mwaba mwudu ya jiwe yake hawe ya mbabahe tika mwete ni na mino zikiwani mbabahe wuga hongi henza ngono yukonji piratewa ngelengawo amedunia kamili Narkafagwad, bahasa nabi Islam, orang Adam Islam. Narkafagwad, kamu dah faham macam siapa ini macam jaya ya hariau, dia gozima. Dan dari mana mesti ada orang kagohiwa. Wow, wong boleh yang bahaya, sungguh mana yang beri dua mahu hati yang ini. Ya sungguh luar wong bahaya, ambal macam ini bukan gawai. Narkafagwad ini kau nak cuma lihat mema. Demna mana wong lu imani, nasibira, kaji umba yang macam jahai. Parce qu'il a trompé son père, quand j'ai un gars d'un et ça me dit, bah, ça a eu j'ai un père, ah, ben, on a iman. Si on a pas ce j'ai de l'engagement mené, hein. J'ai de l'engagement mené, yon bali, mais quand de l'aïe mené, hein, yon kabati problème, kabati, ou de l'engagement, j'ai de l'engagement, j'ai de l'engagement, c'est des malaisies à Rouen. Quand j'ai un dernier abstraction à Romahat, le jour de l'irrigue comporté, yon mana ou l'homme qui a tué, yon bébé, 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 yon bébé,
ya ibu ya do ya ibu ya mbada na mzage pasiku mana ulo mtiki yusufanyao izu haulo mbada na mzage ya fanyo litakwa gwazi harumaji tiliza hatu lido tazi kodo ikanga sina wana waluma adolesan liteze kodo wanao li wala li nakabula hauli teze kodo vengeze telekomanda ribana dira lale nizo pasunga guwana wala lavu masiru wajuga mapara wala la wedo salon wende wakanti harumaji tele walo nji haruma spino mitson izu wangalia na litakwa gwazi buwana wano zingi zitoma zahatu kabijaka uza wana rikeri wale nengwa rikeri wale maraha rikeri wale nyama shari za wana rikeri uzo kaka lizaya kaka suhanza chenye azaya uwa kahanza mana ni manamdu hanza mana mbuya mlele ya mkemalezi mema nga wana wadalwa wale wangu wahianali wangu wawo chenga wana ikawo nishorongo ziro dami wangu hata abangu jisisite wangu hata hende la meri haba hengari di papi abangu jwa shanji isi mwem babahe patikini na vintena nge ujua shanji ya nge isi mwem babahe baka chonda ya igali yetena ke mali urufu ili traumatize na rifoha amu spanyi atansion rasi wazazi rasi wababa ikambu wazaya yushu wa ya hahe kabasi mwem babujo baka haza par aksidan haina ya zaya haka azaya baka anza mana ya wiki mwana mduha zaya Nuna mlele, ya mwiki malezi, ya mwonecheza. Kwa baki langu shashini, nduwa sima kawa sulu adolescent. Paske kawa sulu adolescent, kuna sulu mbegeze lingoni. Na kukitini mbuna duha isine nae, mbuka panya nongo yiflani. Mwana mshi, banunga wena wika, ujenda tawakati gojo na regle. Kawa isa ono regle, ya wanga umru mshi. Sikiri mwana miha ukomea, mbuka panya nongo fulani. Kawa ono mwana mwija ujanga wana maha ya ulolwa. Uono mwana miha bangu wanzo. Mwambe ukane dao ni mama hangu wa chila unae, basi juwanda chantina ujua kaka wa chila mama. Uwadani ke malezia urangu wa titi. Ika uwa na wenda imani, nguwa juhu ya imani hiyo, chenga uwa na walezi wa watu zikiri, sha wa uwa shashi. Shua uinji nga mbila unae, rijuha rihafiliha na mashuhuli, rihafiliha na zibutala, na tuambia bizijizi mzazi wa kamili, walo nina na chitwa ni mzazi. Na lesa tuwa ni mzazi sawa wa mnezi mbu ba kufanya zina, ufanya zambi, Uli utavishi mwana horoho, ya mwana uole u hajaza kajazanda chazi ono, hajia parachura mwamabia, chie mwana uole zengozo kazi na uparo mdawa uchoni hae, kazi na uparo mdawa hankini ni hae, mwuna mwifadu ya kine na sabi ya bi, nizi mwia mwifadu ya kazi ona raza wanti, esha uro hao, zile mwilungu na kanda nyelezi ya uro, kanda baraka. Abo utasi jema lhagi nyoti, esha uro hao. Alaba menji mama shiri. Watukufu, wajemalifu, Nyezi mungu narunike mwisomwema, ya narunike hatima njema, ya rangeze uwajazaha kuziruhu, ya rangeze uwajazaha kuziruhu, nwana shua kuziruhu, wadojwa ukaya ulezi waha ulumala honi, wanu uwanazalaru mwenti inu haswa aswa do ulezi umala honi, wa ukwa tina watu ujua silisaji kestyon za teknoloji. Leo mzadze kao, ngojo kanga wane telefon, wanzo ujue kom les enfants, harumu telefon yao, Udo fanya ngo za amuru armo telefoni, udo hanti mafoti ya hawazi, udo love da wena amuru. Udo jwa ukaya ya mungo jimetane sheki, wala mungo jotongo wanahu wajibwe. Alhamdulillahi mwanahu haono ya ukaya, ahazi wano, bende haono. Zalo ngo uzifanya oda wane manzano wa mbaba hae, hauka wende bro mbaba hae, uko ujo da honi haina wakati. Ye mwana haono ya ukaya vomye, ya nitahe, ya nipare. Bayo wona ukaya wawu ni dunga, wawu ni suwe hako u. Miwa bazi njimada wumana mwamlela shikomori. Bada mumlele shingazi ja emwana yungu ya ukaya, ketubi ni ambi mzaza ahe, ay mbaba ahe, bambaba ange jomkinishi hamane. Na mwangalie ye hikma ya wawe mwana uo. Uwenge wae che haruma jana. Hauka haruma wana jana, haruma sampusa ya huwa nazala wanu, owenji wajubale konversasyon. Wajumana na mzaza hao, wajukriye mzaza hao, wajundoso mbaba, wawaonese mbaba uka. Regarde mama, izwe kado ufanyo daina mrukatha. She mwana wei hastahamili, Haono ya ukaya ketubidi na mbaba hangu babo ganjo menye kupu. Abudu mwambia nyo wazaza hatu, hujindufu hana. Na mkera adhe nye mzifanyao. Haukantina hama ndo ibahi, wedi abe hatishiwa. Sha wenji wa hanyo, ganyo wa hama mlihitima, mtujwa linu penzo. Lalanda hubi, mtujwa sinu shahawa. Shalanda hubi, umruhenda hata ya dojifanya mafoto ya hawazi yuerewe manzani yahe e manzani wahe mrumahai. Na konversasyon na makalima kumkwa msa mwonana, mparo fanya, mparo onana. Heze konversasyon zwa mwe telefon. Yo hamba suicide total. Yo wakahanza ufanye mwana haho mzima. Ikawo woi mwana ya timizi aji ulo adulte.
yatimizi wa msomo ukaanza umagamizi yafe. Nyezi muna nike hatima jema. Yale nike mwiso mwema. Nywadnasho hangu wajaza hangu. Mkinaye. Kinaya ni waha hubaike katushinda. Utsione ya uka ya ukabanu. Gabwe mazababi watu ushinda heze haza ukazi hazizamu zaki usimufu. Ngabu wabebe haku ikaongo wangu maduhazi wasimbu hakuwa tushinda. Yala tufu. Kinaya bomza zeka unga wena maha kinaya. Hujue hamo ushababi. Hujue hamo ujweni wao. Utijia kubebe isiwa ni tula hamo. Betula mungujo shida hujusi ya hulu hawe. Betula mungujo shida ya kreshifo. Betula mungujo shida ya fanye 2 zon de temps, 3 zon de temps. Sa se kwa sa? Raibu. Raibu. Kina yani wasa wana hawe. Kina yani mbeba huwana. Kina yani mruma hawe ya lomrumdu hazi. Kina yani mruma hawe ya nangu fanyo za usimufu. Sha utijia ujansi ya kwa mruma hangu katushinda. Yula wahazi ni ngu tungo jahalala. Mruma ngu fanyo hazi botlasi. Ngu ndu hazi ni botlasi. Hala wase 14 zweli. Hani hana jayi hazi ni. 16 zweli. Hata 23 zweli. Ngu joko shida fanyi. Sera. Na mkinae. Dezole. Ika ito katsaba makalima. Yenda nai amtsaw samaha sha doambia emotroi imana mshakroi mnyezi mungu amnike hikma na tawfik na ronku namwambia ya ukaya masoeur wallah gam amin wala je confiance au mnyezi mungu hautukuza ma petite soeur mnyezi mungu hautukuza nana ngu jo hujazahir bada uhundu namna ne utsimenye ndula ya mbabahu na mzazaha atampaka deyabo gam tsaho sama eka tsoka tsinjanay parce que message nous yo j'ai mal à la tête en plus ce message yo yir dinen jeziza j'ai très mal nezimu journi ka onono nan vous a son tipia yar ni ka omrumle o hanza rabbal alamin de chez les izana il les indizenu zilawe o hanza ham nezimu haukaya penzo litijel ka jalahak na shahawa ikao haukaya yemzade hau yemzadze ya yeshi maha kumena minane maha ishirini maha ishirini na mitanu maha mungo miraru maha mungo miraru na mitanu maha mungo mine maha mungo mine na mitanu ata maha mungo mitanu ya tukina ya penzo uongu joparwa naibu yembaba ya yeshi maha kukishirini maha ishirini na mitanu maha mungo miraru maha mungo miraru na mitanu maha mungo mine maha mungo mitanu maha mungo miranjaro ya tukina ya wanzu ya dore nga wana watiti uongu juparwa naibu nyezi mbuna nike khatima njima ya nike ima na mshahatu wei usibilifu na ruhuku ya liwe ya ukaya izu ya fanya nyezi mbuna ujumuhifavi